wiki nzima hatukumwona captain, hatukuona boti wala tujaona chochote. Tukasema sasa tunafanya nini? Na maji mpaka muda huu yanazidi kuisha, mchele nao sasa ndio unazidi kuishia. Wasomali ndio wamekuwa wapo wapo kama wanatufuata sisi. Sisi tunachokifanya sisi na wao ndio wanachokifanya. Basi. Kwa hiyo tukasema sasa tufanye nini? Vyakula vinakaribia kuisha. Tutakaumu mpaka lini? Tunazidi kupushiwa. Sijui tunakuelekea. Jambo ambalo tuliamua tukasema, jamani, kilichobakia hapa ni kutengeneza mabao. Mambao fulani hivi. Mambao nadhani kama meli ya Titanic mliona mwishoni kabisa. Ilikuwa kama mbao, sehemu ambayo Jack and Rose. Jack akawa ameweka hivi, ameegemea, alafu Rose akawa amelala. Nafikiri kama ni mbao fulani hivi. Basi tutengeneze mabao tuyaweke kusudi kama kishuri kikitokea, siku zinazidi kwenda, hali ikizidi kuwa mbaya, tuchukue vile vidude. Simake siti boti, siti mtubu, sio vidude gile, ni mambao tu tunayatengeneza. Tuchukue tuyaingize kwenye maji baharini, alafu tulalie kama vile vile Jack Rose, yani kwenye maji kabisa unalia hivi na mbao. Alafu yani useme Waislamu wanasema alhamdulillah. Sijui Wakristo utasema, sema yani yote namwachia Mungu. Ulale kwenye maji, uende utakapopelekwa na maji ndo huko huko. Yani ndo tulifikia tu, hali ilikuwa mbaya mbaya mbaya. Basi wakati tunazidi kutengeneza yale maboti, yale madude, guys, acheni tu yani, roho yangu inauma nikikumbuka hiyo stage. Ni stage ya mwishoni kabisa, lakini it was the worst. Yani worst of the worst. Basi sasa tukiwa bisa tunatengeneza madude, mara ghafla siku hiyo mchana, jua kali, tuko bize na kuambia ni watu wa, yani ni maisha haya. Tuko bize yani, wanaume wa Somali na sio, tumeshachanganyika sasa. Wa Somali yani, hapo juu tena Msomali nani, huyu Mkombolo nani, Mtanzania nani, hapo tumeshachanganyika sasa, wote letu hili lishakuwa moja. Basi tunatengeneza kwa umoja, kila mtu lakini anatengeneza kwake, tunatengeneza tunafunga funga, tunaungaunga mbao, tunaungaunga mbao. Basi nimekumbuka tulikuwa tunaziunga zile mbao ili iwe kama kitanda fulani hivi, hiyo mbao. Alafu ndo mwisho wa siku tunaitupia mle, alafu tunafanya nini? Tunaenda naye. Basi kwa tukiwa bize kabisa, jua la mchana, tunabisa tunatengeneza madude hayo, kwamba jamani kiwalo na liwe. Basi tukishindwa kabisa, chakula kimetuishia, tunadubukia hizo tutakapopelekwa huko huko, kila mtu na laki, sio kama hii tutengewa mwenzio, si mtazama wote. Yani ilikuwa ni kipindi ambacho Mungu ndo anajua. Basi utafanya nini sasa, yani utafanya nini? Basi kwa hiyo wakati tuko bize, mara ghafla ndege, hatujui hata ilikotokea, helikopta tukaanza kuona kwa mbali kabisa, helikopta jamani. Mungu wangu, tuliinuka tukaambiana tuchukue mashati meupe, nafikiri mashati meupe kama sikosei, ya vitambaa vyeupe, mashati tuko shaandaa jamani. Kama ndege ikija, uchote kikija, tunapunga, tunataka tufunge juu mashati meupe kusudi wajue tunahitaji msaada. Mungu wangu, namshukuru sana, amenitoa mbali sana. Basi tukaanza kuchukua mashati meupe, kwa sababu ndege kama inapita haiwezi kujua kama sisi tunahitaji msaada, na hasa tuko na Wasomali mle, kwa hiyo wanaweza wakajua kama maharamia wote sisi au vipi. Basi kwa ndege ilivyokuwa inakaribia kuja, tukachukua mashati meupe, tunakaa nje, tunaanza tunapiga nani juu, tunafanya tunazungusha juu hivi ili waangalie, tunazungusha juu, tunazungusha juu, tunazungusha juu, tunazungusha, tunazungusha, nakwambia ndege inapita inaangalia, helikopta inapita inaangalia, inaangalia. Alafu hiyo inaenda ikaondoka, helikopta ya kwanza
yani tukachanganyikiwa, tukasema tunafanyaje sasa? Kapteni yetu bado mpaka ishapita wiki, kumbukeni hapo tukavondoka. Lakini kumbe kwa wakati mkuu, upande mwingine, Mungu alikuwa anawafundisha sasa wa Somalia hapo pia kwamba nyinyi mlichokifanya ni worst of the worst, kwa sababu mlitaka nyinyi mkishapata meli muache wenzenu hivyo na bila mafuta, afu nyinyi muondoke. Kwa hiyo ndio situation wangekuwa nayo, kwa sababu wao walikuwa wanaamini wakituachia tu tutafanikiwa, tutaokolewa hivyo. Lakini kumbe haikuwa rahisi kiasi hiko guys. Yani hiyo moment it's one of them worst moment. Yani sitaki hata kuif, yani sio nisemaje, sio niwaambie nini, lakini Mungu siku zote ni mwema. Basi kwa ndege ya kwanza ilivyopita ikawa ndo yani kama chanzo, zikaanza kuja helikopta nyingine tena ikaja jioni. Nakumbuka kwamba jioni ikaja sasa helikopta, ndugu yangu tunakimbia, nakwambia, yani mnapunga vitambaa karibia hata masaa matatu au manne, mnachukua vitambaa, nakwambia, mnaanza kupunga, mnapunga punga namna hii, chukua vitambaa, mnaanza kupunga hii vya, mnapunga wote wote, nakwambia, tumeshaandaa vitambaa vyetu vyeupe. Yani mkipunga vitambaa vyeupe mnamaanisha kwamba usalama upo, tunahitaji msaada. No, basi tunafunga, wengine wamejifunga kichwani, wengine wamejifunga mikono, yani kila sehemu, yani waone kwamba alama nyeupe kwamba nahitaji msaada. Unaona? Basi kwa tunafunga, tunafunga hata masaa matatu au masaa manne huku mnaomba Mungu tusaidie watu watuone, Mungu tusaidie watu watuone, Mungu tusaidie watu watuelewe. Haya, ile helikopta sasa jioni ilivyofika ikawa ikazunguka inatuangalia tu, ikazunguka sana, baadaye ikasogea chui, ikasogea, inaweza kusogea upande wetu, inasogea sasa. Sema Mungu asante, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Helikopta inazidi kuja, helikopta inazidi, watu wakakimbia haraka haraka, baadhi ya watu wanaojua kukontrol huko juu huko kwenye chumba cha kapteni wakakimbia, baadhi wakaenda kwenye radio call. Niliwaambia radio call ilikuwa mbovu, lakini walirekebisha basi. Kwa hiyo watu wakakimbilia, nakwambia, wengine kwenye chumba cha kapteni, yani nakwambia, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Wakakimbilia chumba cha kapteni kuiseti pale basi. No, nakumbuka siku moja kabla, siku zote hizo hiyo radio ilikuwa mbovu, ila kuna kijana mkomolo mmoja jioni sasa tulivyokuwa tumetulia, akaichukua redio akaanza kuhangaika kurekebisha rekebisha kurekebisha rekebisha, he, akaona kama inafanya kazi, lakini hakuwa na uhakika kwa sababu hakuweza kupiga, akaiacha. Kwa hiyo siku ya pili sasa hiyo ndege imekuja inahangaika, kumbe muda wote huo inatafuta contact na sisi, na kwa sababu hizi redio za kwenye meli, mawasiliano zinaitwa sulaya, basi sulaya au sulea, sulaya kitu kama hicho. Basi kwa hiyo zinakuwa zinashika wakisearch tu inakamata basi. Kwa hiyo ile meli inazidi, ile ndege helikopta inazidi kushuka, ikashuka ikashuka, ikaenda ikakaa usawa wetu kabisa, ule usawa wetu sisi tuko hapa, yenye ikafika sasa mwake mwanzo ilika hapa inazunguka, ilikuwa ikai usawa huu, kwa sababu kama kuna risasi inaweza akashambulia kama tatizo. Kwa hiyo ikawa ilikuwa inazunguka usawa huu hii, lakini haikai sawa, ilikuwa inakaa hapa pembeni, inazunguka namna hii, inazunguka, inazunguka. Sisi tunaomba, tunaomba, inazunguka, inazunguka, tunaomba, tunaomba. Yani this was the worst moment, yani si niwaambie, inazunguka, inazunguka, baadaye ikaja ikakaa hapa kabisa usawa wetu. Ilivyokaa hapa haikutaka kuchukua muda, watu walikuwa tayari washaingia kwenye control room, wakaanza wakapata mawasiliano na huu, halo halo halo. Sasa uzuri walikuwa wanaongea Kifaransa, kwa hiyo pale juu kulikuwa hamna anaongea Kifaransa, kabidi wamwite huyu yule kijana anaongea Kifaransa. Watu wa Komoro wanaongea Kifaransa, kumbuke ni watu wa Komoro, na watu wa Komoro wanaongea Kifaransa, na mle walikuwa wengi watu wa Komoro ya. Basi sisi tu wa Tanzania ndio ambao hatuongei Kifaransa. Basi kwa wakaenda kule juu wakaanza kuongea nao, kumbukeni wako Madagascar na wanaongea Kifaransa na lugha yao. Malagasi, wanaita Malagasi ndio lugha ya Kifaransa, ndio lugha ya Madagascar, Malagasi na French, pamoja na Wakomoro wana Kingazija na Kifaransa, kwa sababu hayo hizo ni koloni za Mfaransa. Basi kwa hiyo wakaanza kuongea Kifaransa, ile ndege wakaanza kuongea, alo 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 alo, ehe,
kuna usalama humo? Akasema eh, kuna usalama. Eh, shida nini? Akasema tuna shida, tunaombeni msaada haraka iwezekanavyo. Eh, shida nini? Shida nini? Wakasema shida tulikuwa tumetekwa, lakini Somali wamesalenda. Kwa hiyo tunaombeni msaada hapa, tumeishiwa chakula, tuna chakula na meli yetu imesha mafuta, kwa hatuwezi kwenda. Ehe, mko ngapi? Mko ngapi? Akasema akataja idadi, sio mko ngapi, nimesahau. Akataja idadi pamoja na wao, sio tulikuwa ngapi pamoja na wao, ilikuwa kama 30 na kitu nafikiri, au 40 pamoja na wao wa Somali. Ehe, akasema okay, una uhakika wametupa silaha zote? Ehe, akasema hatuna silaha hata moja, zote washa tugaye, tumeshazitupa. Umeona? Sasa hapo ndo nikaelewa. Kumbe kumbe kuna umuhimu wa kutupa zile silaha, kwa sababu ungesema tumezichukua zile silaha, tunazo silaha tunazo sisi, singeeleweka. Kwa hiyo kumbe nikajua, kumbe ndio inavyokuaga hivi. So kumbe ni lazima silaha mzitupe bali. Haya, kumbe he, silaha mnazo hata moja? Hatuna. Una uhakika? Ndio. Una uhakika? Ndio. Okay, msaada gani wengine unahitaji? Kushona wanawake huko ndani watatu. Kumbuka wanawake tulikuwa watatu. Nilikuwa mimi na mwanamke yule mgonjwa sana, lakini mpaka muda huo dogo ana afadhali. Mungu ndio hivyo, maajabu yake. Mtu alikuwa hoi kabisa, lakini akawa na afadhali hivyo, anachechemea. Afuko kuna mama mwingine Mzanzibari, kwa hiyo Watanzania wawili, mimi na yule Mzanzibari, alafu alikuwa na huyo mdada Mkomolo. Basi kwa wanawake kwa tatu, lakini hali zao mbaya sana, ilibidi aseme hivyo kusudi labda tupate msaada haraka. Hali zao mbaya sana, yani tunahitaji msaada, yani wa haraka kadri inavyowezekana, tunaomba msaada, tunaomba msaada. Basi ya yule wakakata simu, wakasema ah, no no, nakumbuka. Wakasema okay, basi kuna meli inakuja. Kuna meli basi inakuja, sawa, msiwe mna sasa, kuna meli itakuja kuwasaidia, kuna meli inakuja. Basi haya, ile helikopta hiyo ikaanza kuondoka. Yani hapo tukashukuru Mungu, tukasema sasa hapa naona sio muda mrefu iliko nani itakuja, hiyo meli itakuja. Basi kwa hiyo ile ndege itaondoka, tuna fulana kumbe, tukaanza kushukuru Mungu. Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante, Mungu. Hey guys, if you don't know, mimi najisikiaje sasa hivi ninavyohalisia hii. Yani nakumbuka hiyo moment, amjui nakumbuka vitu gani, yani sijui nisemaje. Yani it was more than a movie. Kila kitu kilikuwa kinatendeka kilikuwa ni zaidi ya movie kwangu. Yani kitu ambacho I have never expected, I have never dreamed, I have never thought, I have never ever never never si kwamba kinaweza kantokea ya mambo kwenye movie tu tunaonaga. Hiyo tukategemea muda ule ule ile hiyo meli waliosema wale wa helikopta itakuwa, kumbe hiyo ilikuwa mchana. Nakwambia watu wameenda kupaki mabegi, nakwambia kimbia mabegi, nakwambia paki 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 mabegi. Mtaa unakuja siku ikawa fulani, yaani kwa kama ndazim, siku moja inakuwa fulani sana, ghafla lingine linatokea hii inatokea hii inatokea. Kwa hiyo wakatoka tukawa na fulani, tukaanza kupaki paki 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 mavitu, nakwambia. Basi baada ya kumaliza hapo, hai, kumbukeni yule kijana anataka kunisakizia mzigo wake. Sasa akaanza kujisogeza kwa karibu tena na mimi. Basi tumemaliza pale maki yake, tukajipanga juu kabisa, ni kama vile tunasubiri kuhesabiwa na sensa. Tumekaa juu tunasubiri ya meli toke huku, meli toke kule, meli toke kule. Amna meli, amna dini, amna nini, amna nini, toka ile ndege ilivyokuja hakuna. Kumbukeni hapo ikawa wiki moja na siku moja, hiyo kwa siku ya no, hiyo ilikuwa yes, wiki moja na siku moja, ambayo ni siku sita, siku tano za wiki na siku moja. Basi haya, kwa hiyo ile siku ilivyofika, siku ya sita, meli hamna, usiku umeingia, meli hamna. Basi mimi nikawa nimelala kwenye kile kitanda, kama sasa huu ndo mwisho. Yani asubuhi mchana tulikuwa furaha, tunajua meli inakuja kutokoa, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Vyakula ni mwamelo vinaishia, mchele unaishia, maji yanaishia, hali inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo nikawa option hii, kumbuka iliyobakia ndio yale madude yetu kujitumbukiza. Kwa hiyo tukawa tumesema siku inayofuatia tusubiri kama siku tatu hivi, maji yanaweza kaisha, tujitumbukize baharini ili tufanyeje, tujitumbukize baharini ili tuondoke kwenye ile meli, kwa sababu hatujui tunapelekwa wapi, ni bora kujitumbukiza kwenye meli ndio
wenye vile vibao vyepesi, kwa hiyo vitaweza kupigwa kwenda nchi kavu kuliko kubaki kwenye ile jimeli kubwa, kufia humo hamna chakula hamna nini hamna nini. Kwa hiyo sikawa zimebakia kama siku tatu. Basi nikawa nimekaa pale napiga picha kile kiboti, manake mchana yake walikijaribu jioni, mchana yake kabla ile ndege kuja walikijaribu kile kimeli kile kimbao. Kuna mtu alidumba kishusha chini akadumbukia kwenye, unajua wenzetu wanajua kuogelea, akadumbukia kwenye kidude, akawa amekaa pale anaonyesha mfano jinsi ya kufanya kupiga yale manini makasia kwenye kile kidude. Nikasema, Mungu wangu, hivi kweli unataka kuniacha nilale kwenye kile kidude? Hivi kweli unataka mimi ndio mwisho wangu huo huo? Kweli kabisa, Mungu, kweli, yani huo ndio mwisho wangu? Kweli huo ndio mwisho wangu? Mungu tufanyie muujiza, Mungu tufanyie.